Mimi nataka niulize ya kwamba hawa viongozi imekuwaje katika muda mfupi hivi Matakome ameonekana kwamba hafai. Hii kitu inatuweka wasiwasi ya kwamba hii koti ambayo rais akisimama mahali anasema iko na corruption. Ni ile ile koti ambayo iliweka ushindi wake mpaka leo yeye ni rais. Mimi nataka ni ya Matakome imeona kwamba katika gazeti ya leo kwamba kunao ma MPs ama legislatures ambao wanataka kuenda kupeleka petition ya kumuoa Matakome. Mimi nataka niulize hivi. Hawa viongozi ambao sahi wameenda wanataka kumtoa Matakome. Ni wale wale viongozi ambao wakati ule wakati mahakama ilisema kwamba ushindi wa Ruto ulikuwa halali, hao ndio walikuwa wa kwanza kusherekea. Kwa sababu wenye wameandikwa pale ni viongozi ambao wako upande wa Kenya Kwanza. Mimi nataka niulize ya kwamba hawa viongozi imekuwaje katika muda mfupi hivi Matakome ameonekana kwamba hafai. Hii kitu inatuweka wasiwasi ya kwamba hii koti ambayo rais akisimama mahali anasema iko na corruption. Ni ile ile koti ambayo iliweka ushindi wake mpaka leo yeye ni rais. Mimi nataka niseme ya kwamba Matakome sisi kama wananchi hatuna msaada wowote. Hii ni sawasawa ya kwamba tunakwambia kwamba kula chuma hicho. Wewe ng'ang'ana kivyako, sisi nasi wacha tuangalie Mungu atatuweka wapi. Kwa sababu mahakama kama imefikia mahali ya kwamba hawa watu ambao walisema kwamba ushindi wao ulikuwa halali ni hawa hao sasa wamerudi wanasema wewe haufai. Sasa haufai kwa muda mfupi huu inaonyesha kwamba hata sisi ule ushindi wetu ulitunyang'anya haukupita katika ile hali ambayo inastahili. Kwa hivyo mimi kumalizia nasema ya kwamba serikali mahali ulipo nataka tukwambie hivi ya kwamba sisi wananchi nguvu tunazo. Lakini wewe umeenda kinyume ukazunguka kila mahali, ukagusa wale viongozi wote, na kwa sababu sisi kama viongozi wetu wamejaa ile hali ya kwamba hao hali yao ni ile ya kwamba wanapenda pesa, ndio umewashikashika. Lakini vitu kama hivi ambavyo Matakome unaviona vinampitia, kuna wengine pia nao lazima vitawapata. Kwa sababu ukifanyia mtu kitu mahali kuna siku pia wewe kitakurudia. Kwa hivyo Matakome pambana na hali yako. Sisi kama wananchi hatuna msaada wowote. Wale wabunge wanataka kukung'oa hata wakitaka kumua leo, sisi tuko tayari uende kabisa, alafu tuangalie tunaenda wapi. Jaji mkuu, naona meko ande siage, sijui siage ama ni siage. Matakome meko ande siage ama ni siage. Mimi sijasoma. Why uweke ande siage, usiagwe. Umeanza kusiagwa na bado jamaliza tata mtano. Why? Ati ile petition Raila aminiminas hot hair, hakuna evidence, makaratasi nyingi, paka tukaimba paka melody disco, paka tukidhani paka melody disco tapata akili, kumbe paka melody disco ikakuwa kitu nyingine tofauti. Tuliimba paka kule kotini tukaimba wimbo wa Kijaluo paka melody disco. Kumbe paka ikacheza disco, paka inacheza. Kumbe ndio tukaambiwa hizo zote mnaimba ni minimal hot air. Kwa hivyo Matakome na kuhurumia sana kama sasa unapigwa teke. Ile msimamo ulisimama nani? Na mimi nakitele mnashangaa kama Mkenya. Mbona BBI iliangushwa na BBI ilitembea Kenya nzima wakitafuta maoni. Lakini ya Ruto hii ya Slavi hawajatembea Kenya mzima wakitafuta maoni ya wananchi, wanasema tarataura. Mimi hajakuja akatafuta maoni yangu. Waniulize bwana, hakuna kulala. Tunataka kujenga nyinyi nyumba rais, umekubali au umekataa? Wajakuja sijaona. Lakini nasikia kwa radio tu wanatafuta maoni wapi? Kwa wananchi gani? Ama mnaenda kule kwa ma MCA huko ndo mnauliza maoni yao? Mimi nauliza Ruto fanya hivi ili majaji wasitupe petition yako kike. Tembea lete hiyo kitu kwa public participation. Tembea na vile BBI ilitembelewa nayo. Vile baba na Uhuru alifanya katika BBI. Lakini mshowe siliangushwa. Na mimi na hiyo aislevi hata utembee nao lete kwa public participation, hata utafute maoni ya wananchi, bali takatwa. Hakuna mtu anakubali mshahara wake ukatwe, ijengwe nyumba. Hata mimi siwezi kubali, na mimi sikuli mshahara.
Hatuwezi kubali mishahara yangu ikatwe for 10 years. Suruto napiga 10 years. Ama ni 5? Naona ni 5. Anapiga 5 years. Tena party. Ruto napiga 5 years peke yake tena party. Na mwenye tampatia hiyo nyingine. Kama njai kukula kwako, sauri yako. Vile tunaomba tafadhali. Hata impeachment ya Umata Kaume, hii ni mipangilio wamepanga tu. Kwa sababu huyu mama anataka kusaidia wa Kenya. Lakini serikali inapanga kumuimpeach kwa sababu amejua maoni ya wananchi. Asa kile mimi naomba tafadhali Ruto, wewe rais angalia sana kilio cha wananchi. Watu analia, wanaumia. Example kama Justice Koome, hii wiki yote ama hii mwezi yote asapata pigo mara huku mara kule, atafanya kazi za ngapi? Hata ikiwa ni mwenye kazi atafanya kazi za ngapi? Mimi naomba hivi, mpatieni mtu nafasi afanye kazi. Ikiwa tumeona kama ameshindwa na mahali, hiyo jambo tumpelekee mahali natakikana, apelekwe mswada, atolewe nje. Tusiseme ya kwamba ameshindwa na kazi. Mimi namuunga Chief Justice mkono afanye kazi, lakini aangalie wananchi wa kawaida hivi. Mwananchi wa kawaida amwangalie hivi. Ikiwa mtu amepelekwa kotini leo hii, mtu wa kawaida amepigana na mwenzake, sijui ameiba kitu kidogo, amesijui amefanya nini, akipelekwa kotini hawezi rudi, hawezi ona hata jua baada hata wiki mbili ama wiki tatu. Lakini mwenye pesa hawezi kata kotini masamaine. Aangalie hiyo jambo peke yake, na muomba aweke watu sawa kwenye misani. Asante.